Karabara nazikata. Studio inataka soft. Studio haitaki loud au shouting voice. Ukiwa kama mwimbaji na mtu ambaye unatumia sauti kama sehemu ya ajira, ni muhimu sana kuweza kujua namna gani ufanye ili uweze kuwa na sauti yenye kiwango kizuri. Watu wengi sana mwanzoni huwa wanadhani ya kwamba ili wawe na sauti nzuri na za kuvutia ni lazima waimbe kwa kutoa sauti kubwa sana, kitu ambacho ukijui. Ikiwa kama sauti yako bado haijawa na ubora, bado haijakomaa, kuna kitu kinaitwa vocal balance, iko kitu huwa kinakosekana. Na hiyo vocal balance ni nini? Mwimbaji kushindwa kuhimiliki sauti yake, kwa maana kwamba mwimbaji atakuwa hana uwezo wa kuicontrol sauti yake. Kitu ambacho nakushauri ukiwa kama mwimbaji, ni muhimu sana pale unapoanza kufanya mazoezi au kuitengenezea hatua sauti yako, hakikisha usiimbe kwa sauti kubwa sana, kwa sababu ukiimba katika soft voice, kitu ambacho unakijenga ni unajenga vocal balanced. Lakini katika kitu ambacho kitakuja kukupa ugumu sana baadaye kuja kuwa na sauti nzuri na sauti yenye ladha, ni kuanza kuimba kwa kupiga kelele au kuimba kwa kutoa sauti kubwa sana. Kuna wadau wengi sana wa muziki huwa wanatafsiri vitu tofauti tofauti pasipokuwa na usahihi. Wengine wanakuambia ili uwe na sauti nzuri unatakiwa kupiga makelele sana. Sasa katika kitu ambacho nataka ni kukataze na ukiache kuanzia sasa, ni kuimba au kuitumia sauti yako kwa namna yoyote itakayohusisha shouting, kwa maana kwamba kupayuka au kupiga kelele. Anza kuimba taratibu, soft voice. Hiyo itakusaidia uweze kupata sauti yenye balanced, na mwisho kuifikisha sauti yako katika eneo ambalo litakalokuwezesha uweze kuperform vizuri juu ya sauti yako na uimbaji wako kiujumla. Jitahidi sana kwenye mazoezi yako ya sauti, mazoezi yako ya nyimbo ambazo huwa unaziimba kila siku. Epuka kuimba kwa kutoa sauti kubwa sana, kwa sababu hiyo itakufanya ushindwe kuhimiliki sauti yako kwa mwanzoni kama bado voko yako haijakomaa. Jitahidi sana sana pale unapofanya uimbaji, epuka kushauti, epuka kuimba kwa kutoa sauti kubwa. Na kitu ambacho nachohitaji kukuelekeza cha mwisho na cha msingi zaidi ambacho kitakachokusaidia, watu wengi sana huwa wanakimbilia kurekodi mwanzoni, kwa maana kwamba kuingia studio na vitu kama hivyo. Sasa katika kitu ambacho pia unachotakiwa kuzingatia na kukielewa katika hili somo nililokufundisha siku ya leo, studio inataka soft voice. Studio haitaki loud au shouting voice. It's me Melchior. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia kwa somo hili na mengine. Hakikisha una share, una like, una comment ili niweze kupata nguvu ya kuwaletea mengi zaidi. Asanteni sana na tukutane wakati ujao.